Seneta Ledama Lekina kutoka chama cha ODM ametoa maoni yake kuhusu uteuzi wa hivi karibuni wa wabunge kujiunga na baraza la mawaziri la Rais William Ruto. Kulingana na Ledama, kutokana na hali kwamba tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC bado haijakamilika, wabunge walioteuliwa kwenye nafasi hizo za mawaziri wanapaswa kuruhusiwa kuendelea kuwakilisha wapiga kura wao bungeni. Anaeleza kuwa bila IEBC itakuwa vigumu kufanya uchaguzi ndogo za kujaza nafasi za wabunge waliohamia katika baraza la mawaziri alitakaoziacha maeneo ama yaacha maeneo hayo yaliyoathirika bila uwakilishi. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, Ledama alielekeza ujumbe moja kwa moja kwa mbunge mwenzake wa Ugunja upio wa Ndai. Aliwakumbusha kwamba wananchi wa Ugunja kaunti ya Siaya walimchagua Wandai kwa mwakilishi wa bungeni na wanatarajia endelee kutimiza wajibu wake huo. Ledama alisisitiza kuwa jukumu la msingi la Wandai ni kwa wafanyikazi ama wakazi wa Ugunja, akionyesha kuwa licha uteuzi wake kwenye baraza la mawaziri, Wandai anapaswa kuzingatia kuendelea kuwakilisha wananchi kama mbunge wao. Katika ujumbe wake, Ledama Lekina alisema kuwa Since we don't have IEBC in place, those nominated to serve cabinet from parliament should technically be allowed to continue representing their constituents until an election is held. So Pio Wandai, the people of Ugunja Siaya County expect you to represent them in parliament, not as minority leader, but as MP. Huo ndio ujumbe wake Ledama Lekina kwake Opio Wandai. Ukosefu wa tume IEBC iliyo kamili imeongeza ugumu katika suala hili, kwani hakuna chaguzi ndogo zinazoweza kufanywa ili kuziba nafasi za wabunge walioteuliwa kuwa mawaziri. Ledama anapendekeza kwamba wabunge waliopo wabaki kwenye nafasi zao bungeni ili kuzuia pengo la uwakilishi kwa wananchi angalau hadi IEBC itakapokamilishwa na kuwa na uwezo wa kusimamia chaguzi hizo ndogo zinazohitajika. Mjadala upi unaangazia changamoto zinazoikabili mifumo ya chaguzi na bunge nchini Kenya, hasa linapokuja swala la mbinu za ufanisi wa kuziba nafasi wazi kwa wakati ufaao wa kuweka uwiano kati ya majukumu ya bunge na baraza la mawaziri. Wataalamu na wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanatazama maoni ya Ledama kama wito kwa wabunge kujitolea zaidi kwenye majukumu yao ya kuchaguliwa hadi pale ambapo suluhisho litakapopatikana. Wengine wanaona kuwa wito wa Ledama na sitizo muhimu wa kuwa na uwakilishi bungeni ambao utachukua muda mrefu kabla ya kuwa na usimamizi sahihi. Na kwa kufanya hivyo, Ledama anataka kuhakikisha kuwa wananchi waliochagua wabunge wao hawatasaulika kuachwa bila sauti bungeni. Baadhi ya wachambuzi wanahisi kuwa suala hili linahitaji kushughulikiwa haraka ili kutatua changamoto zinazoweza kujitokeza kutokana na uteuzi wa viongozi waliopo bungeni kujiunga na baraza la mawaziri. Hatua inayoweza kuacha nafasi wazi zisizo na uwakilishi hadi IEBC itakapowekwa sawa. Kwa sasa ushirikiano na uwakilishi unahitaji ili kuweka mfumo thabiti wawakilishi wa bunge unaotumika kwa manufaa ya raia bila kuzorotesha jukumu la serikali ya kuwahudumia wananchi.